Itura area ole dem county ya Narok ishe ikuhenere kwa jia kuyana odhimu eru. Aremi makeheri ilo morigo wangitago ya wedha mae mako ashiridhi ole miwao. Amure umare na adhira agere gi hotoko kuwa mae ritagiri mirogore na idhano ritarimue. Mkienda hizi zenda zetu wama mashule zile ambazo ziko karibu. Tuko na primary hapa ambayo iko na idadi ya wanafunzi karibu 600. Na kwa mara kwa mara kwa hizo miaka ambayo imerudi, tumekuwa tukifunga kwa sababu ya shida ya maji. Watu wamekuwa wakiendea kutoka eneo hii, wamekuwa wakiendea maji kwa migongo kwa umbali wa kilomita 25. Riuari ya rekoreto rikiu magari mimera ya ole ya utuikaru gano amutafarele no ya fegia dhera aguna makiri ya maaikari igiritha tu na maemari ya mako gedhane mako mahotidi ya weti deka imera igiri. Na vile tunavuona mvua itakapoingia hapa, tunaamini hii water pan itajaa maji na itaweza kusaidia jamii katika sehemu hii kuchunga mifugo yao kwa njia ambayo inastahili, kwa kuwa atakuwa na uwezo kupata maji ya kutosha. Aikarini Moriti kumenyelea tafarele eno ya mwigana wa shilingi milioni 14 na ajira ya kwa hada miting. Nasema asante kwa sababu sisi nakuwa kumpali maji ya kuyata kuchata. Nasema asante sana, nashukuru nyinyi. Kaunti 14 ilekete kuonekana tafarira ota ino iregunete matura mare magomero ni riwa hiyo na kurubo ya meikarire ya aikari. World Bank na serikali kuu kupea contractor local kazi, hiyo ni kazi ambayo mmetuonyesha ya kwamba mnajali hata locals. Sisi wote tuhakikisha kwamba tumeungama katika vita ya kuhakikisha kwamba environment imeangaliwa vizuri, ili changamoto la ukosefu wa mvua tuweze kupigana na changamoto hayo. Kaunti ya Turkana, West Pokot na Marsabit ni shiwekaine hali kuriogana mahiyo mao na uhuru wa gikoko ya gutabia mirimo kuri mahiyo na muigi ituma fegi ya theko ya urito wa bere matura maya. Girifotra Inoro TV, jitago Julius Karithi wa Munene.